Assalamu alaikum, habari zenu. Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi na Najla's Kitchen. Na basi leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza buns ambazo zina vegetables katikati. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na pishi letu hili la buns za vegetable. Utaweka mafuta ya kula nusu kikombe katika karai lako. Kisha utafuatilia na kuweka kitunguu maji kimoja kilichokatwakatwa kama hivyo, na utaacha tu kiive kiasi. Kisha utafuatilia na kuweka viazi vyako ulivyovikata vidogo vidogo kama hivi hapo katika video. Nimetumia viazi viwili vikubwa. Changanya kila kitu vizuri humo ndani kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka chumvi kijiko cha chai. Changanya vizuri ili viazi vyote na vitunguu vipate ladha ya chumvi. Basi na baada ya kuweka chumvi, utafuatilia na kuweka manjano ama unaweza kusema bizari ya manjano. Pia utafuatilia na kuweka curry powder kijiko cha chai. Manjano pia nimeweka kijiko cha chai. Changanya kila kitu vizuri na uache vipikike kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Basi na baada ya dakika zako 2, utafuatilia na kuweka karoti zako ulizozikata kwa urefu kama hizo. Unaweza kuzikata hivyo ama unaweza kuzikata design zako mwenyewe. Nimetumia takriban karoti 2. Pia utaweka hoho moja ama unaweza ukaziita pilipili boga. Utachanganya kila kitu vizuri na uhakikishe hapo kuwa moto wako ni wa chini. Ukiweka moto mkubwa basi vitu vyako vitaungua. Basi utafuatilia na kuweka maji robo kikombe. Maji yanasaidia kuacha vitu vyako vipate kuivika vizuri. Na mimi sitaacha carrot na boga lipikike kwa muda mrefu, kwa sababu vitaenda kujipika tena katika oven. Koroga vizuri ili kila kitu humo ndani kipate kuchanganyika vizuri. Na utaacha mchanganyiko wako upikike, kisha utafuatilia na kuweka kipande cha limau. Ama unaweza ukaweka kiasi chako. Unaweza ukalizidisha ama ukapunguza. Basi changanya kila kitu vizuri. Unaweza ukaongezea pia njegere ama unaweza ukaongezea cabbage. Mimi nimeweka vegetables hizo peke yake. Basi na hapo viko tayari, na utaandaa vegetables vyako na utaacha vipoe huku ukiendelea na hatua nyingine inayofuatia. Na hatua inayofuatia sahi, utahitaji maziwa kikombe kimoja, maziwa ya vuguvugu. Kisha utaendelea na kuweka hamira kijiko kimoja, chumvi kijiko cha chai, sukari nimepima vijiko 3 vya kula. Changanya kila kitu vizuri. Basi na baada ya kuchanganya kila kitu vizuri, utaendelea na kuweka mafuta ya kula robo kikombe. Changanya kila kitu vizuri tena. Kisha tutafuatilia na kuweka unga. Nimepima unga nusu na nimeuchekecha unga wangu. Hiyo ni awamu ya kwanza. Tutachanganya tena vizuri. Na baada ya kuchanganya vizuri, utaendelea na kuweka awamu ya pili. Na utachanganya tena vizuri mpaka upate donge lako zuri na laini.
kama hivyo mtakavyoliona hapo katika video. Kama unavyoona hapo, usiongeze unga wowote mwingine, wacha unga ule ule. Kisha utafuatilia na kuweka siagi kijiko cha kula, na utauchanganya unga wako vizuri ili siagi ipate kuchanganyika ndani ya huo unga wako wote. Kanda vizuri unga wako ili upate buns laini. Kama unavyoona sahi, unga wetu umeshakandika na umekuwa mlaini vizuri. Utachukua mafuta kama vijiko vitatu vya kula na utanyunyizia katika bakuli lako, na utatengeneza donge la unga wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi na baada ya kutengeneza donge lako, utalifinika na kuliacha liumuke kiasi cha nusu saa. Basi na baada ya nusu saa, donge letu limeshaumuka kama mnavyoona, liko tayari na kuendelea na hatua inayofuata. Toa hewa iliyoingia katika unga wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kutoa hewa, basi utafanya madonge yako. Mimi madonge yangu nimepima gramu 80. Utatengeneza madonge kama hayo hapo. Unaweza ukatumia mizani kupimia ama unaweza kukisia kwa macho yako. Basi kama mnavyoona hapo katika unga nusu, nimetoa madonge 10. Tutaendelea na donge la kwanza. Utachukua unga na utanyunyizia juu ya donge lako la unga na utaanza kukanda unga wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Fuatilizia video hivi ili na wewe upate mabanzi mazuri na malaini. Basi baada ya kukanda unga wako vizuri, utachukua vegetables zako na utapima kiasi kama hivyo mnavyoona hapo. Nimepima karibia kijiko 1.5. Kisha utachukua hiyo pizza cutter ama unaweza kutumia kisu chenye makali vizuri, na utakata mistari kama hivyo hapo. Basi na baada ya kukata mistari kama hiyo, utairoll kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kuwa makini na kuona katika hatua hiyo hapo. Basi na baada ya kuikunja banzi yako kama hivyo, na uhakikishe mwisho pia umeshikana vizuri. Ibeteshe banzi yako kama hivyo na uiweke katika chombo chako cha kuokea mikate yako. Basi kama mnavyoona nimeshamaliza kutengeneza banzi zetu. Sasa utachukua ute wa yai, unaweza ukatumia ute wa yai ama unaweza ukapakiza siagi kwa juu au hata maziwa. Utapakiza katika unga wako na brush kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kuwa makini sana kwani hapo unga ni mlaini, usije ukaharibu shape yako ya mabuns yako. Basi utachukua ufuta wako ama simsim na utanyunyizia juu ya buns zako. Unaweza ukatumia ufuta mweupe ama hata ufuta mweusi. Basi ukishamaliza kunyunyizia kama hivyo, na utahakikisha umewakisha oven yako na utazichoma buns zako kwa muda wa dakika 45. Baada ya dakika 45 buns zetu ziko tayari kama mnavyoziona. Utachukua siagi na utaanza kupakiza juu ya buns zako. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na zipo tayari kuliwa. Kama unavyoona mashallah ni nzuri na zimekuwa laini. Jaribu na wewe nyumbani kwako, kama mnavyoona ni laini sana.
na ni nzuri sana hizi jamani, pia zinafaa sana katika wakati wa Ramadhani. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.